Bana sasa unajua sasa hii mpira imeenda break. Hey. Tuko international break sasa. Na jana Roro alifunga kitu bwana. Roro. Roro anakuanga wa wapi by the way? Sio kocha bwana. But why? Roro ndio Ronaldo. Ronaldo. But why? Sinaongea na wewe. Omera nasikia bwana. Niko na masikio moja ni yako moja ni huku bwana. You don't choose from where. Nimekuja hapa. Omera, na salamu umenichosha nayo utanizesha na salamu bwana Exodus. Sawa bwana. Naona Omera. Tunafua samaki. Kuna maji hapa. Wewe umeona tukifanya nini? Mbona unaduliza kitu naona obvious? Exodus, mbona unauliza kitu naona? Sasa nimekuja tu hapa but why kidogo kidogo na wasalimia. Omera, usidhani sikujui. Salamu najua ni kutumia watu vibaya. Kupe. Kupe. Sawa basi. Ndovu ni kuu. What? Kwenda choo ndio ndovu ni kuu imetoka. Kukula watu ni kupe na mosquito. But why ni sababu hivi kidogo gari imekuja hapa? So? So nimekuja pesa. Ukija pika ugali sasa utuite watu walejo waombe. Tuite watu wa roho wapige bubu. Nini tuende tuipige kama ball. Roro ametoka Portugal. Exodus anaita Roro aende apige ugali kama mpira. Labda nikisha pika ugali nikuambie. Omera. Pika ukule na harufu ya ile mapishi unaonanga YouTube. Sasa but why hizi ni gani but? Wewe uliniambia nikisha pika ugali nikuambie but. Wewe nipatie pesa. So ugali unapika fanya. Pesa mboga. Eh, Omera kama basi ukisha pika enda ukalie. Enda ukalie aje ugali but. Wewe uliniambia nikisha pika mboga ni. Omera, Exodus usinipigie kelele. Exodus kulete na rubu uniue. Hadi pesa mboga 20 bob bwana muta hizi takata 20 bob ya kukata mboga tu na nishaje mambo mengine. Mambo mengine anambia. Aliniambia niweke maji ugali. Mbona ulikuwa unaniambia niweke maji ugali? Omera, mtu akikwambia uweke maji ya jamanisha maji ya ugali umejijezea na kichwa umepika ugali kwanza hiyo unga huyu umepika na ugali zini yangu wewe kusinia na 20 bomb niani chukue Omera 20 Omera mwanaume unajua huyu jamaa anakuanga mwaka ngapi 26 years Omera 26 years na unaomba 20 bomb bwana Omera dibala wewe pia tutakosana Wewe msaidie. Wewe pia tutakosana bwana. Usiniambie vile naishi na kazini yangu. Nenda kwa nyumba hizo naenda wapi na uniambie niweke maji ugali bwana. Sasa unataka kunikula? Unataka kunikula? Unipatie pesa hapo kwa watu wapi? Na swata nikupe bol zangu ende ukarange ukule nao nini? Kule na ugali. Kwa? But why? Kwa mayai ndo pika. Sasa mayai yako ja but why nipike? Okay, mboga ilikuwa ya nani? Hiyo mboga ulikuwa unanitisha ilikuwa ya nani? But why sasa nipike mayai zako bwana? Omera aenda upike. Si unataka kuniua. Tunataka kula hadi nyama yangu. But why sasa mayai zako napika aje bwana? Vitu uende upike ukule na ugali. Kama ukitaki nirudishe penye nime. But why mayai una but why sasa mayai? But why sasa mayai zako napika? Sasa nipike mayai yako aje. Unataka kupika, si ndio? Chukua hizi mayai Exodus na upotee. But why sasa eh bwana? Chukua mayai ndo upike bwana. Eh bwana mimi ikae bwana. Sasa mayai zako aje nipike aje. Utatikae. Ukae, si ndio? Mimi nilikuwa nataka mboga but why mimi sikuwa nataka mayai. Mboga ni ya nani? Hiyo mboga ni ya nani? Inatokanga kwa miti. Si nilikuwa nataka tu pesa ya mboga hapa. Usiseme mayai. Hautaki. Enda kule ugali na maji. Sasa mayai umetoa mayai wapi? Hautaki mayai? Hautaki. Sasa unarudisha mayai zako. Exodus. Exodus. Abru tongi. Kata. Mchezo ni pia mchezo. God have mercy upon us. Patia mtu mayai na hataki kwenda kupika. Si wewe pia ulikuwa unamsupport unasema nini hapa sasa hivi? Tunge mpatia sasa. Wewe bwana unajua nirushia mkono hivi. Mera. Mpatia pesa ya wiu basi.